Tunaingia katika mji wa Burahache nchini Somalia. Ni mji ulioshuhudia vita vya uvamizi wa mara kwa mara kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Vikosi vya wanajeshi wa serikali ya mpito ya Somalia TFG kwa kushirikiana na kikosi cha majeshi ya Kenya KDF wamefanikiwa kudhibiti viunga vyote vya mji huo na kuhakikisha kwamba Al-Shabaab hawapo maeneo haya. Brigedia Ibrahim Gulei wa kikosi cha TFG anatambua fika nguvu za kikosi cha majeshi ya Kenya katika eneo hili chini ya Luteni Kanali Mohamed Hassan zilizowezesha kujisalimisha kwa mwana Al-Shabaab huyu ambaye jina lake tumelibana kwa sababu za usalama wa jamaa zake nchini Somalia. Brigedia, hebu tuambie kuhusu uhusiano wenu kati yenu na kikosi cha Kenya tangu waingie hapa na mkashirikiana katika kuwaondoa na Al-Shabaab. Fanya kazi pamoja na tunafanya kazi kama ndugu, na sisi ni kama kitu moja, na tangu ambayo wamefika hapa tumechukua hatua mingi kutoa hiyo Al-Shabaab. Mwasi huyo wa Al-Shabaab ambaye sasa analindwa na kikosi cha Kenya akisubiri kukabidhiwa kwa kikosi cha TFG alisimulia jinsi alivyotekwa yeye pamoja na wenzake mjini Baidoa na kupelekwa Mogadishu kwenye vita alivyoambiwa ni vita takatifu. Marka sasa mimi nilishikwa nikiwa Baidoa, nililazimishwa kuingia Al-Shabaab. Na ujumbe wake kwa familia yake ni kwamba ile kitu naeleza wazazi wangu na familia wangu ni kwamba niko kwa mkono ya jeshi ya Somalia pamoja na jeshi ya Kenya, wasikuwe na wasiwasi yoyote. Mkuu wa wilaya ya Burahache hapa Somalia, Ibrahim Guled, ameridhishwa na juhudi zilizowekwa za kuwaondoa wana Al-Shabaab. Wanabidgeliyo dhulka. Aga alwaq yuna wahigisi odamba wanabidgeliyo. Amani ya hapa ni mzuri, area alwaq Burahache na area surrounding area hii yote security ni mzuri so far. Mji huu wa Burahache hapa Somalia ulikuwa umedhibitiwa sana na wanamgambo wa kikosi cha Al-Shabaab hadi Machi mwaka uliopita wa 2010 pale ambapo kikosi cha TFG kilipofika mahala hapa na kuwatimua. Na sasa kikundi cha Kenya cha KDF vile vile kimefika na kuongezea nguvu, na hivyo basi Al-Shabaab wanazidi kung'olewa mmoja baada ya mwingine. Kutoka hapa Burahache, mimi ni Frank Otieno nikiwa nimejumuishwa kwenye kikosi cha KDF Burahache, Somalia.